wanao singatia kuongoza musiweke Kenya chini. Kila mara hapa Nandi, Mungu upenda sana ukojoa hapa Nandi. Ashindwe na shetani mshenzi. Power iko kwa wananchi. Kunyamba kwa punda. Kama yuko mtu ametukana mimi na msamee. Hadi ya Jubilee kama kunyamba kwa punda. Backwardness. Backwardness. Pettiness. Total nonsense. Punda. Tosheka na haya.